Kama wizara ambayo ndio inasimamia sekta ya afya, naomba nikiri kama ilivyoonekana kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri kwamba tuna upungufu, tuna uhaba wa watumishi katika sekta ya afya, takriban ya 65% ya watumishi wa afya, ambapo ukilinganisha na mahitaji. Na kulingana na changamoto hii, serikali imeendelea kuwa na juhudi mbalimbali au kufanya juhudi mbalimbali kuweza kuziba pengo, ikiwemo kushirikiana na wadau katika maeneo tofauti tofauti ili kuweza kuziba pengo la uhaba wa watumishi wa afya au sekta ya afya. Ukisema wadau, wakiwemo Mkapa Foundation ambao ni wadau wakubwa sana, wamekuwa wakifanya kazi nasi katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora na stahiki. Na ni maeneo yapi sasa ambayo wizara imeendelea kushirikiana na wadau kuhakikisha tunaziba pengo hili? Eneo la kwanza kabisa ni eneo la ajira. Serikali imeendelea kuajiri, wizara ya afya kwa kushirikiana na TAMISEMI, lakini pamoja na wadau tumeendelea kutoa ajira za serikali. Serikali imeendelea kutoa kibali cha ajira ili tuweze kupata watumishi kuziba hili pengo. Na ajira hizi zimekuwa, kuna ajira za kudumu lakini pia ajira za mkataba, ambalo eneo kubwa sana ambalo wadau kama Mkapa Foundation wamefanya kazi kubwa ni eneo la ajira za mikataba. Tunashukuru serikali kupitia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mwaka wa fedha 2023-2024 tumeweza kupata kibali cha ajira cha watumishi takriban 13,187 wameajiriwa ili kuweza kuziba pengo hili. Lakini ajira za mikataba, zaidi ya watumishi 4,000 wameweza kuajiriwa. Na ninaweza nikasema juhudi hizi zimefanywa na serikali, lakini na kushirikiana na wadau wa sekta ya afya wakiwemo Mkapa Foundation. Eneo la pili ambao tumeendelea kulisimamia kama wizara kuhakikisha wananchi wanapokea huduma bora ni eneo la uzalishaji wa wataalamu. Ninaweza nikaanza kwa uzalishaji katika ngazi ya kada za kati. Matabibu, maafisa tabibu, lakini wauguzi na wakunga, wafamasia, ambapo ni kwenye nguvu kazi ya watumishi sekta ya afya, wanachangia zaidi ya 85%. Kwa hiyo serikali imeendelea kutoa miongozo mbalimbali kuweza kuhakikisha ubora wa mafunzo, tunazalisha wataalamu katika eneo hili wenye weledi. Lakini naweza nikasema tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mara ya kwanza katika nchi yetu tumeweza kupata mikopo kwa wanafunzi hawa ambao haijawahi kutokea. Na ni zaidi ya wanafunzi 4,000 wamefaidika na mikopo hii, na tumeangalia maeneo yale ambayo yana upungufu mkubwa. Kwa sababu tunaposema upungufu kwenye sekta ya afya, kuna kada ambazo zina upungufu zaidi kwa sababu ya uzalishaji kuwa mdogo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba sasa tutaweza kupata wataalamu hawa. Lakini eneo lingine ni kuendeleza wataalamu katika ngazi ya ubingwa na ubingwa bobezi, ambapo pia tunashukuru Benjamin Mkapa Foundation wameendelea pia kutusaidia katika eneo hili. Na kwa sasa ni zaidi ya wataalamu 1,200 wako katika mafunzo ya ngazi ya ubingwa na ubingwa bobezi. Hii ni kuhakikisha kwamba huduma hizi za ubingwa na ubingwa bobezi ambazo sasa hivi zinatolewa kwenye hospitali za rufaa na kuendelea juu, zinashuka paka kuwafikia wananchi katika ngazi ya msingi, tukizingatia wananchi wengi wako wanapokea huduma katika vituo vya kutolea huduma vilivyopo ngazi ya msingi. Lakini eneo lingine ambalo ninaweza nikaongelea kwamba kama serikali tumeendelea kulifanyia kazi ni kuhakikisha kwamba tunapata kuendeleza wataalamu waliopo makazini katika mafunzo ya muda mfupi ili kuweza kuwajengea uwezo. Na naomba niwashukuru Benjamin Mkapa Foundation, ikiwa ni mmoja wa wadau ambao tumeshirikiana nao sana katika eneo hili. Tumeendelea kuangalia mahitaji na kuandaa mafunzo ya muda mfupi ambayo yameendelea kuwawezesha au kuwajengea uwezo wataalamu waliopo ili waweze kutoa huduma zile stahiki kulingana na mahitaji. Lakini naweza nikasema la mwisho, kama tulivyosikia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri kwamba huduma za kibingwa na ubingwa bobezi zimekuwa zikitolewa kuanzia ngazi ya hospitali za rufaa kwenda juu na kukosekana kwenye ngazi ya msingi ambako wananchi wengi ndiko waliko.
na kama wizara tuko kwenye mpango na nafikiri tuko kwenye hatua za mwisho kabisa ambapo tutaanza kutoa yale mafunzo ya diploma ya juu katika fani zile zenye upungufu mkubwa, kwa mfano eneo la huduma za afya ya akili, na tutaenda kuanza mafunzo rasmi kwa stashahada ya juu au diploma ya juu ya uuguzi katika eneo la afya ya akili, ambapo tunategemea watumishi hawa watashuka chini kuweza kutoa huduma za kibobezi katika ngazi ya vituo vya afya, ngazi ya msingi kabisa, kabla ya kuvikimbilia au kupata usumbufu na gharama kubwa kufata huduma hizi kwenye hospitali za rufaa za mikoa na za juu zaidi. Asante.